He's just a responsible, respectful, helpful, supportive man. Right now ni amenifikisha hapa because if at all hakunisaidia ku grow my channel, mimi singekuwa hapa. He's my friend, you know, mtu akiwezi saidiwa na mtu si friend yako, you know. So actually there's nothing I'm surprised seeing people saying that oh we are dating. Interdate mwenye roho yangu itapenda. Hata kama akue hana kitu. Na mimi niko na kitu tunapendana juu sini roho. Hello na karibu sana to my YouTube channel Mazeka. Moja subscribe please, consider subscribing because a lot more is coming. So manze, I appreciate you so much for the support mnanionyesha kila siku. Support imekuwa tu day after day but kutoka jana up to now. Kutoka director jana ilikuwa? Jana ilikuwa Saturday. Kutoka jana Saturday imekuwa amazing. Imagine ku transit from 10,000 subscribers to sai 12k subscribers. Maybe time utakuwa kuachi video itakuwa 13, I don't know. Mungu anasaidia. So thank you so much guys. Sijui ni walipe nini ila tu kuombea Mungu awabariki na MB's mob, awabariki na wifi so that you can keep supporting me and supporting other YouTubers and supporting other content creators. Yeah? So guys, leo nimekuja hapa hivi Unicity, as you can see niko Unicity next to Kenyatta University main campus. So nimekuja tu kupiga story hapa hivi na dadangu wa nguvu, amekuwa akifanya kazi amazing sana. Tulimjua kutoka kwa The Pluto Show, akapigwa loyalty tests na yule kijana wa Mshwari, unamkumbuka? Namkumbuka. Huyo boys ako wapi kwanza kabla hata nikusalimia? Huyo boys ako poa tu. We are still friends. You're still friends. Yeah. Kabisa. Mm, no. So si ile wasee wakikosana wanaachana kabisa. Ah, hapana. We are mature for that, eh? Mm. So we are still friends. Mm-hmm. Yeah. So nimekutafuta kukupata anyway ni ngumu. I know. Nianza kutafuta ukiwa na 8-6k subscribers. Mm. Sasa uko 15? Sasa niko 17. 17k. Yeah. Congratulations. Unaendelea poa sana, unafanya kazi safi na uendelee hivyo usichange. So kwa wale wasee wanaokuona for the first time, who are you? Mimi naitwa Miss V. Miss V. Yeah, sindi jina tu ama? Mm-hmm. Miss V ni msichana, as you can see, mi ni msichana. So Miss V, like what I do ama? Uh-huh. Miss V. Basically, who are you? Okay, Miss V is a lady who nilikuwa, I'm a victim of loyalty test kwa The Pluto Show. A YouTuber right now, a content creator, and a very happy girl. Mm-hmm. Mm. So you, how was life before ufanya loyalty test? Life was amazing, can't complain though. Mm. It was super duper amazing. Mm. Everything was okay. Nimekuwa mm. Unajua ukiwa na God, everything is wonderful. Hata uko na shida, ukiwa na grace ya God, it is enough. Okay. Yeah. Mm. Mm-hmm. So mbona uliamua sana kufanya loyalty tests na that guy of yours? I was very sure, you know. Unile test unaweza tufanye na unafanya tu. I was very sure that it was ingetoka tu perfectly, you know. Sikuwa na any what, like I was very sure of that thing, like ingekuwa poa. So you were 100% sure? Yes. About the relationship? Yeah, but unfortunately The Pluto proved me wrong. Oh, you're too old, God. I just scared. But anyway, imekuwa too amazing though. Ni vizuri tulijua mbivu na mbichi na msewa Mshwari. Yeah. Jim, sir, I'm sure you go because I'm evil. So, how did you meet with the Pluto? Mukafanya loyalty test, uli reach out, amali kupata kwa streets, amali kupata campus. Like, I need to understand how it happened and how did it all start. So, litupata tu apa, we were having some fun na uyo boy wangu. Sasi, you know, juu kuna venye couples tu wana reacting. So, litupata tu abruptly. And that is how katufanya test that because I was very sure. So mimi singekata. Hata yeye hata yeye unajua hata hakukata. So pia I guess alikuwa sure. I don't know what happened in the middle. But I guess unajua pia yako anajua kuhusu stories za loyalty test. Oh. So alikuwa na then maybe ni kupiga story ya me and you. Yeah. So tulipatana tu hapo tu akitu test. Mm. Yeah, I've never met him. Ulikuwa unajua the Pluto before? Si ndio. See, he's a social media figure. Mm. Yeah, see I see him huku kwa social media. IG, yeah, so he's not that new to me. So,
nikisoma kwa comments za wase kwa hizo kwa your videos ama kwa hiyo video sana sana yenye ulifanya na the Pluto the second one you guys did two videos yeah so I mean why did you decide to go back kwa the Pluto to do a follow up ama yeye ndo alikutafuta ama kulienda aje okay this is what happened after I commented kwa hiyo video ya kwanza ya Mshwari a lot of people walikuwa na refer back to my channel unapata napata new subscribers and that time content haikuwa like I joined YouTube 1 year ago so content haikuwa so I was like where the same name yeah the same name Miss V so I was like where kwani watu wanakuja kwani this that gave me motivation you know sasa like I saw nikaona the only way like nilona watu by the way alinipenda kwa comments ukiangalia tu there was much love thanks yeah, to you kweli. Yes watu alinipenda sana so see Pluto by the way I'm very grateful to him ja kunisaidia kufika hapa because alinisaidia ku move channel. Yes watu alikuwa anakuja but after tulifanya video na yeye it was all about supporting. He's a supportive man by the way. So the whole idea ya kukama up na channel sasa umeniambia channel ilikuwa kutoka kitambo yes. But haikuwa na content. In fact ilikuwa I guess 189 subscribers. So at what point uliamua now this is the thing. After watu wakaniambia oh I can have a beautiful voice I can do something I just yes you have thank you so I just decided to do something that maybe it'll bring out my voice out there you know interviews then nilikuwa nafanya shows kitambo kwa iko na Fagilia TV. Fagilia TV I know the guy you know him so I was doing interviews there so I thought why should I type maybe bring it kwa channel yangu so that is how I decided I just decided to do that because that was something that was in me only that siku anaifanya kwa channel yangu but now I decided to build myself and this is how I made it until here now that we mention about Fagilia TV those guys are my friends tukianzia na Waidera you know Waidera yeah I know Bridget Waidera she's my fan she's my sister she's my friend na the guys MC Joshua kuna yoje na wengine akikamba anaitangwa Momo kuna jina fulani hapo sikumbuki but he's my friend so you mentioned about Fagilia TV does it mean now that you have your channel ushaondoka Fagilia TV okay I think because we have really grown na Fagilia TV I guess it's time I like build myself you know juu asayata hawezi sema by the way we are still friends but I've been very busy in my channel shooting so I don't have time maybe to kuwa na show huko but I had a show huko ilikuwa inaitwa Say It or Pilipili kwa Fagilia TV so right about now I think hii interview zangu my channel inakula most of my time so like I cannot like I'll be tired no I'll be like overworking because I'm doing this full time then mbona huku move na show yako excuse me mbona huku move na show yako ya Fagilia TV kuja nayo kwa Miss B I was thinking of that but I need first to look at how it, no content creation si kazi rahisi so I want to know maybe how my fans take it I need to look at everything every other factor including how they will respond to it how I'm supposed to do it so ikiweza kuja watajua bado Direction niambia nikuulize who is the person behind your videos because videos zako ni safi ni kazi safi tukiangalia ni kazi inafanywa na mtu professional so who is the man behind your videos anaitwa Duncan Jamal he's a when you interview yes that one ni ananifanyia ni ananishutia the CEO of Nairobi TV yeah so ni ananishutia because you know kwa hii industry huwezi survive kwa peke yako you need a team labda mna mahusiano no no we just cool he's a friend yes though we are just business partners or something hakuna uhusiano usinajua mimi niko single mimi sijui oh sawa niko single niko single I was about to ask that mimi niko single saa hii nilisema nothing will come between me and making my father proud that's all yeah I need my first so now it's all about your daddy yeah it's all about him right now I guess my interest zitakuja second after his yeah that man deserves something better channel yako inasonga na speed nyingine wazimu sana like inakimbia mbio mimi sikukujua na loyalty test actually nilikuwa na watch a video you interviewed a certain lady hapo
Tattoo yake kuna jina Samido, sijui mimi ndio mkali kuliko. Oh yeah yeah. You know the she's lady? Washuka. Washuka, yes. Yeah, Washuka. Mushendo. Mushendo. Yes, yes, she's my friend. So, mi hiyo ndio video niliona nikakujua and I was like, "Who ni nani?" Mm. Then hapo chini sana so videos you suggest hapo chini. So kulikuwa na video yako ya Loyal Tita. So nika watch and I was like, "So in the same lady." Oh, okay. So nikakupata hapo. So the last question. I hope hii ndio ya mwisho. Mimi nakuanga na maswali mengi. Wasi wameongea vitu mob. Was with the Pluto. Alikuwa na the Pluto on Sunday kwa event ya Alikiba, nikamuuliza kuhusu you and him dating. So akasema vile alisema tu. Yeah. What's your take on that? Pluto, as I'm saying again and again and again, he's just a responsible, respectful, helpful, supportive man. Right now ni amenifikisha hapa because if at all hakunisaidia ku grow my channel, mimi singekuwa hapa. So the only relationship yenye niko nayo na the Pluto, he's just a person who really offered to help. He's my friend, you know, mtu akiwezi saidiwa na mtu si friend yako, you know. So actually there's nothing, I'm surprised seeing people saying that, oh, we are dating. Na sasa hizo swali ndio nilijibu because I had a video iki I was Should just I doing date with Pluto? That was a question most people asked, you know. Now I needed to come out clean. Niwaambie, Pluto, I'm just grateful for this. Huh? I'm grateful for him helping me until here. You know. So hakuna relationship. We are not dating. That's the truth. Ambia wase basi. We are not dating with the Pluto. Pluto is just a friend, someone who offered to help. And I'm very grateful. Na Pluto kwenye uko, may God bless you. May God return it in a thousand folds. That's all. Labda maneno yako ya mwisho on that camera tukimalizia. Me, I'd like to thank everybody who has supported me until here. See, and pia ku thank God for this far because najua kama si grace yake, why miss ningekuwa hapa. So you can go and watch my videos, YouTube channel ni Miss V. And Taweka link. Yeah, na Instagram ni missv.official. Exactly. Missv.official, ndio ndio? Instagram. Yeah. Tuwapatia namba wale watu maybe wanakutafuta. So ma crush wako yani. I'll write for you my email. Excuse me, operate na email. Watu wakipanda bio wanatumia email by the way. So I'll give you my email, utaandika hapo. So if anyone mwenye anataka maybe promotions, advertisements, sijui ku grow channel pia, by then nilisema mwenye anataka pia. Unajua pia mimi nilisaidiwa. So siwezi kusa kusaidia mwingine na mwingine. So I'll just give you the email then utawaambia. Sindio? See, okay, niweka hapo kwa description. Yes, mtaweza utaweka tu hapo. Anyway. Kuna kitu kingine unataka kusema maybe? We are not dating with the Pluto. Pluto is just a friend. Na guys, you know, si lazima tukue na relationship kati ya watu wawili. Lazima tukikuwa na wewe Kioko, now we are dating. You know? Mimi ukikuwa na mimi uta date na mimi. Tazi. Umeleta mbele yako. Tazi. So date until I make my father proud, you know. Eh. Hey. So thanks for having me. Yeah. So ukianza ku date later muta date. Uta date mtu wa kawaida kama mtu si celeb ama uta date celeb? Inter date mwenye roho yangu itapenda. Hata kama akue hana kitu. Na mimi nikuwe na kitu, tunapendana juu, sini roho. Hakuna mtu hana kitu. So guys, nimekuwa nikipiga story na dadangu wa nguvu hapa. Isipokuwa ni ngumu tu kumtafuta. Nimekuwa nikimtafuta for 2 weeks now. But finally nimempata, tumepiga story na yeye, nimeshukuru sana. So guys, keep subscribing. Let's hit 20k subscribers very soon. Na nitaweka link ya channel ya kwake so that you can mnaweza mpeleka 20k subscribers. Kumbuka ako 17k sahi. Amebakisha only 3k. Ukienda kule enda useme umetumwa na Nicholas Kioko na ucomment pale kisha tuendelee na hii kazi. Thank you so much guys for watching. Remember to tune in next time. My name is Nicholas Kioko aliyefanikisha shughuli hizi, si mwingine ila Director Ben.